hivyo tuanze karatasi ya kwanza ambayo ulifanya mwishoni mwa muhula wa kwanza. Ulikuwa unapaswa, unajua vizuri kwenye insha unapaswa kusoma yale maagizo. Na kama yapo unapaswa kujua kuwa insha ya kwanza ni lazima, kisha unachagua nyingine moja kutoka kwa sehemu hizo zimesalia. Swali la kwanza, mwandikie mhariri wa gazeti la Jeta ukilalamikia swala la uharibifu wa mazingira katika eneo unapoishi na jinsi ya kukabiliana na changamoto hizo. Kwa hivyo unalalamikia uharibifu wa mazingira. Kisha pili, unafanya nini katika eneo unalokoishi? Kisha unakabiliana na changamoto, jinsi ya kukabiliana. Kukabiliana na changamoto hizi za uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo nilikuwa nategemea uharibifu wa mazingira utakuwa na hoja tatu kisha tano za jinsi ya kukabiliana. Nionyeshe kuwa eneo lako katika hali ya kawaida ingekuwa ni mtihani wa mwisho kuwa na tatu za uharibifu. Kuonyesha uharibifu si mwingi, si ndio? Na namna za kurekebisha inakuwa ni tano. Lakini kama uliandika 4-4 bado nilikuwa nakupa. Kwa hivyo lazima haya zako ziwe 8 za hoja peke yake. Lazima ziwe 8 ndio uweze kupata 20 chini ya 20. Jambo la kwanza kuhusu swali hili ni kumbuka kuwa lazima iwe na muundo wa barua rasmi, si ndio? Ni barua rasmi kwa sababu unamwandikia nani? Mhariri barua. Si unamwandikia? Kuna barua kwa mhariri na kuna tahariri. Tahariri lile chapisho inatokea na tuliandika tayari. Kwa barua kwa mhariri inakuwa ni barua rasmi. Unamwandikia barua vile unaandika barua rasmi. Kwa hivyo upande wa kulia unaandika kijiji cha Mikuini, sanduku la posta 123 Mikuini, kisha unavuka mstari mzima unaandika tarehe. Upande wa kushoto unaandika gazeti la Nation au unaandika mhariri, si ndio? Gazeti la Nation, sanduku la posta 640 Nairobi. Kisha baada ya hapo unaandika kwa, si ndio? B au nani? Bwana. Kisha unaweka koma. Kisha baada ya koma ndio unakwenda pale chini sasa. Unaanza kuhusu. Unafupisha kuhusu, unaandika nini? Uharibifu wa mazingira na jinsi ya kufanya nini? Ya kurekebisha, si ndio? Kisha unapigia mstari. Na hapa kwa kuhusu upasi kupigia mstari, unapigia mstari tu mada yenyewe. Ambayo ni uharibifu wa mazingira na jinsi ya kukabiliana. Ama unaweza kuandika uharibifu wa mazingira katika eneo lipi, kisha na jinsi ya kukabiliana. Au hata unaweza kuandika mazingira. Haya ya kwanza kuna salamu hapa, si ndio? Unaenda moja kwa moja. Nakumbuka unaenda moja kwa moja, unasema wewe kama mkaazi wa eneo hilo. Wewe ni wa eneo lipi? Labda ni wewe ni wa eneo la Kasebe. Mimi kama mkaazi wa Kasebe nimeona ni vizuri niangazie kuhusu mazingira. Kwanza unaanza kwa kuangazia uharibifu wa mazingira uliopo. Watu wanaharibu mazingira vipi? Wanachoma miti, si ndio? Wanakata miti na kwanza kukata miti peke yake ni kuharibu mazingira, si ndio? Kuchoma mile miti makaa, si ni? Ni kuharibu mazingira. Hata wakati unakata alafu unaezeka nyumba, si ndio? Wakati unaezeka nyumba ni uharibifu. Pia nilishangaa watu hawakusema kuhusu kwenda haja ovyo ovyo. Kwa nini amkuse? Yaani amzungumzie ile mambo ambayo yanawaadhiri, mnaanza kufikiria, una hoja, ufikirii. Wengi wenu kwao nyumbani hakuna vyoo. Wakati mnakwenda kwa chifu, pale kwa chifu, kuna mkutano kwa chifu, mnaenda msalani wa kanisani. Unasema, "Ona, choo ya kanisa inanuka vibaya." Unaenda wapi? Wanaume wengi wanaenda vyoo wapi? Jiulize wewe mwenyewe. Huo ni uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo ulikuwa unapaswa kuandika hoja zipi kuhusu
jinsi mazingira yanaharibiwa. Kwanza kuna ukataji wa miti, si ndio? Na katika haya ukataji miti unaeleza watu wanakata miti labda kuwezeka nyumba, si ndio? Tumesema kufanya nini? Kuchoma makaa. Watu wanakata miti kufanya nini? Kutengeneza karatasi, si ndio? Miti, manufaa ya miti ni gani? Watu wanakata miti wanasema wafanye nini? Watengeze nini? Samani za nyumbani kama vile meza, si ndio? Dawati, si ni mti? Yaani wewe ufikiri, tuendelee tu. Haya ya pili unazungumziwa viwanda vinavyotoa gesi chafu hewani. Unasema kuna mtu amefungua kiwanda pale, si ndio? Labda ni kiwanda cha kusiaga miwa. Watu wanasiaga miwa itengeze nini? Itengeneze pombe ya kienyeji. Kwa hivyo inatoa ile gesi. Weka takuwa mbunifu. Weka takuwa mbunifu, insha ni mbunifu. Kwa hivyo inachafua mazingira eneo lenu pale la Kaseve. Pia kuna mbinu za kilimo zinazochafua mito. Kama vile watu wengi wananyunyizia dawa kwa mimea. Na mimea hii inasababisha wanyama kufa. Kwa sababu ile dawa inabebwa na maji. Wakati unapanda, ukianza kupanda, unanyunyizia. Hata kabla ujaanza upanzi. Kama wewe ni eneo la hapa kuna Kalenjin. Hao hawalimi ovyo ovyo. Kama kuna magugu wananyunyizia dawa, si ndio? Kwa sababu wao wana maekari na maekari, wananyunyizia dawa kwanza. Wakinyunyizia dawa sana wanaanza upanzi sasa. Wanakuja na ile trekta. Kwa sababu hawataki watu watoe magugu, si ndio? Mashamba yao ni makubwa, si kama huku kwetu ambapo sisi tunatoa tu. Kwa hivyo sasa hapo nakupa mifano ya vile utazungumza. Katika kunyunyizia hizo dawa, ni dawa ambazo zinachafua mito. Mito ambayo wewe unaenda kuchukua maji wapi? Mtoni, si ndio? Usianze kusema oh, kwetu tuna mfereji, mfereji. Hiyo maji ya mfereji imetoka wapi? Hiyo maji ya mfereji imetoka wapi? Hiyo kwenye kuna mfereji. Maji ya mfereji kwenye yajipeleka mahali yanatoka. Yanatoka kwenye hii mito yetu tu yanafika huko. Ndio sasa tunarudishiwa tena kwenye mfereji. Pia kuna urudikaji wa taka katika sehemu ambazo hazistahili. Kuna urudikaji wa taka kabisa. Wewe jiulize wakati tulifunga shule, wewe ukatoka hapa ukaabiri gari, wengine wanatembea, tu si ndio? Ndio uende ukaabirie mahali unaabiria, sijui umepewa pesa. Nyinyi wote kwanza ukiitisha pesa. Kutoka hapo tunaambiwa ni 300 na kutoka hapo kwenda mahali niko 1000. Lakini kiasi kile mnatembea, unaweza fikiria wazazi wenu ni maskini. Na katika kule kutembea unarundika taka. Ukitoka tu pale nje, kwanza duka unaangalia nini nitanunua? Nini nitanunua nini? Na ukinunua umeshafungiwa na karatasi. Kwanza ukinywa haya maji ya machungwa ambayo mnakunywa, ni machungwa ama ni rangi? Hata si machungwa kwa sababu unanunua. Unanunua mwahitaji hii. Hata mwanunua hizi. Zote mwanywa hizi. Kwanza zingine mpasi kunywa hizi mnakunywa. Zina rangi sijui ya nini. Unaambiwa ni energy drink. Mpasi kunywa ni mdogo. That's a lot of caffeine for you. It's wrong for your body. Ni kama vile nawaeleza vizuri usinywe hiyo. Pia nakwambia huwa nakwambia nywele yako usitie dawa. Chana ikiwa hivyo iko. Usitie dawa zitakudhuru baadaye. Watu hawasikii. Nakwambia hivyo lakini haina haja. Tunazungumzia urudikaji wa taka, vile unarundika ukienda nyumbani. Ukila kitu natupa hapo. Angalia sasa hapa darasani tuko. Urudikaji wa taka ndio ujue mahali tuko. Tuendelee. Kuna uchomaji wa makaa. Hiyo utazungumzia kwa miti, si ndio? Kuna ufugaji, mfano ufugaji wa mifugo katika maeneo ambayo hayastahili kama vile misitu. Unaenda kufuga mifugo yako kwenye misitu au unatumia aina mbaya za kilimo pale ambapo unafuga mifugo wengi katika sehemu ambayo ni dogo, si ndio? Kuna vile vile kuelekeza uchafu mitoni. Kama vile unaenda kufulia nguo hapo kwa mto, unarusha maji hayo chafu hapo hapo tu. Ukienda kunyunyizia ng'ombe, badala uachotee maji upeleke kando, unaambia ng'ombe. Kwanza vijana unasimama tu. Ng'ombe waingie sasa.
Mtu uko pale anachota maji ya kunywa, wewe utaki kujua. Nimeshafika, nishafika, waingie. Utaki kujua. Uko pale kwanza unawaangalia. Umekuja na hata ng'ombe wako hata uondoi pale, unawaambia waonyeshe, ng'ombe waonyeshe, waonyeshe. Unachafua mito. Huo ni uchafuzi wa mazingira. Na kufua nguo na pia mfano kuogea huko, wale wanaogea huko vijana hasa. Kisha kuna sehemu mbili ya pili ya tatu ya lile swali. Onyesha jinsi ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Jambo la kwanza ni kukashifu ukataji wa nini? Wa miti. Unakashifu. Na pia unatilia mkazo wazo la marehemu rais wa ni wa pili wa Kenya, si ndio? Mzee Moi alisema nini, ukikata mti mmoja upande mingapi? Miwili. Unatilia mkazo mambo kama hayo, unaandika pale. Pia viwanda kuhakikisha kwamba gasi inasafishwa kabla ya kuachiliwa hewani au angani. Kama kuna kwenye viwanda kuna gesi ambazo zinatoka kule ambazo zinachafua anga, unahakikisha kuwa zinasafishwa. Pia ni kuelimisha wakulima kuhusu namna amba, au mbinu zinazofaa za ukulima. Na serikali inachukua hatua kali kwa wale ambao wanachafua mazingira. Ukiangalia Kenya, yani mimi wanashanga. Wale ambao wamebeba makaa. Wako pale askari dakika moja wanaitisha nini? Wanaitisha hongo, si ndio? Badala ya kuwakamata wale. Nimeona mara kadhaa kwa sababu kwetu kuna choma makaa sana. Sasa mimi nashangaa. Na serikali ndio inapaswa kuchukua hatua kali kwa wanaochafua mazingira. Sasa hawa wanaoharibu mazingira, si ni kule hata ukichoma makasi, wakati unachoma makasi kuna ile gesi inatoka. Pia ni kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuyatunza mazingira. Hapa huwa mnaelimisha umuhimu wa kutunza mazingira kwa sababu mtu akija hapa atafikiria mimi sizungumzi.